Kwema. Kwema lakini. Kwema, kwema. Sasa ni vile niliwaeleza. Mimi nataka huyu kijana nataka mumtie adabu. Mumtie adabu ya kisawasawa, yani mumvunje simu zake za siri. Yani hizo simu muzivunje vunje siweze kufanya lolote. Nataka kila akiamka huyu kijana awe anajuta hii tabia ya kukimbizana na mabibi za watu hapa mtaani. Sasa se acha tumalize. Ndio, acha tumuondoe duniani. Jambo dogo kumondoa duniani brother mtu. Tafadhalini. Tafadhali mimi naomba tu mfanye vile nimewaeleza. Msizidishe tafadhali. Isifike huko na wasi tafadhali. Sawa sawa. Vile nimewaeleza tu nyinyi mtieni tu hiyo adhabu tu alafu basi. Tafadhalini. Sawa. Tafadhalini hivyo tu. Sawa sawa. Sawa sawa vijana. Sawa. Karoti. Bocha. Nini? Mbona unataka kuanguka? Karoti. Afadhali nimekupata. Nataka unisaidie. Haya, shusha pumzi kwanza. Pumzika kwanza. Ni sasa. Sasa msaada wangu wewe usiwe na wasiwasi. Sasa si unajua mimi hapa kwangu utakacho wapata, eh? Haniambie sweet bocha wangu mwenyewe. Karoti, mimi sikuja mambo ya sweet bocha, mambo ya nini? Mimi nataka msaada wako. Hasa kama hutaki stories zangu ungoja kufuata nini hapa? Nenda zako basi. Ngoja. Kadoti sifiki. Mimi nimekuja hapa usafi nitakusaidia Kadoti. Sawa. Kama unataka nikusaidie, nataka nikukumbushe kitu. Jamani, Kadoti kitu gani tena? Wakumbuka siku zile ukaninyima kumbatio langu? Yaani Kadoti mambo ya wakati ule paka sasa hivi yakumbuka jamani. Sasa leo unalitaka kumbatio langu. Tena sasa hivi. Ndio mwanamke yani wewe wa sampuli ya kivi yako wewe. Kabisa. Kabisa nayo. Hapo ngipata kumbatio utanisaidia. Nipe bwana. Bocha wangu. Basi. Bocha asikuachi bwana. Hey, jamani Kadoti. Bocha wangu. Basi. Basi. Bocha asikuachi bwana. Hey, jamani Kadoti. Kumbe mzee Kibwana alikuwa anasema kweli. Huyu bocha ni mtu hatari sana hapa kijijini. Lazima apotezwe. Angamizwe kabisa. Lazima. Sasa mzee wajionea maneno. Mimi niliwaambia nikawakanya. Lakini nyinyi mkaona kwamba mimi nina wivu, sijui maneno gani. Sasa yamekupata wajionea. Yaani mimi mzee wa mtaa huu mwenye heshima zangu. Leo hii bocha antoa nyama mdomoni kiasi hiki. Kadoti. Kadoti mke wangu. Ni kitu gani bocha alichokupa ambacho ukipati kwangu? Sikiza mzee. Usi wakati wa kulia na kutoa majonzi. Hivi tunavyozungumza, kuna watu nimepatia kazi ya kumtafuta huyu bocha wamtie adabu sawa sawa. Lakini hiyo ni siri yetu, si ya mtu. Hapana. Huyu bocha si wa kutiwa adabu.
huyu ni wakupotezwa kabisa afe. Kwa hivyo wewe waona hivyo? Naam. So, basi kitu ni kwamba wale si wanafanya kazi kivyao na sisi tufanye mambo kivyetu. Yule atakayemfumania bocha na moja wa wake zetu, huo ndio mwisho wake. Yaani hapo ndio ajue kwamba hata mke wako ndio huyo aje. Na hisi ni meze leo. Habari za leo? Ah, nzuri kadoti. Mwangu. Naam. Nilikuwa ninakuja kukuaga nenda sokoni. Sawa. Lakini nitachelewa kurudi. Maana yake nilikuwa napita kwa dadangu Saumu. Haina neno. Mimi nitakusubiri nyumbani. Shamba. Ah, jioni basi. Bwana. Hayo aliyosema mke wangu ni ya uongo. Ha? Lazima awe yadanganya. Hawezi kuwa leo yuenda sokoni na jana alikuwa kwa sokoni na akanunua vitu vya juma zima. Lazima awe yuenda kwa bocha. Wacha nimfuate. Mfuate. Mfuate, usiacha kupotee huyu. Mfuate kabisa, mfumanie. Ozi wapuzi hawa. Yaani mimi nimewapa tahadhari, mwaniona mimi nina wivu, sijui nina chuchuchu. Sasa wacha na wao wasikuchungwa kusaidiwa undoa hawa. Namna gani? Nafunzea na mke mnono, mke minofu minofu. Ah. Ubocha huyu mwanaharamu, katili. Mwenzake amnyunyuria tu. Hai, wacha wapande wengine, wafune wengine. Sina muda wote wa kupoteza kukaa chini na nyinyi nikiwasikiza wao upuzi wenu. Bwana Bocha, tafadhali usiondoke. Tafadhali. Sisi kama wanawake tumekuja na sauti moja. Tafadhali naomba tusikize. Mama, anisha nini mmekuja na sauti moja? Bocha ni hivi, basi ungeketi tukakueleza. Tafadhali. Kidogo tu. Tafadhali. Keti tu. Asante. Sasa, Bocha. Ndio sasa sisi tunajua tumekusumbua kwa muda mrefu sana hapa kijijini. Kabisa. Na ni kwa sababu sisi tukupenda. Mimi nakupenda. Kadoti na yuko. Kabisa. Lakini sasa tumeangalia tukaona kwamba wewe mwanaume watatizika. Hujui kati yangu mimi na Kadoti uchague nani. Sasa sisi tukaamua wenyewe kwamba tumekubaliana sote tutakuwa na Bocha. Yaani huyu mwenzangu anavamaanisha ni kwamba tuwe wake wenza. Kwamba wa kwanza na wa pili. Ili mradi tu Bocha tuwe na wewe, roho zetu zitakuwa baridi. Lakini nyoja wanawake mnajisikia kweli? Ah, mnasikia hao maneno ambayo yanatoka kwa vinywa vyenu? Ah? Yaani sijui ni kipi ambacho mmekiona kwangu. Wanaume wenu hawana. Zuena na Kadoti. Sikizeni niwaambie. Mimi pia nawapenda. Lakini upendo wangu kwenu ni wa kiungu. Mimi nawapenda nyinyi kama dada zangu. Alafu mbali na hivyo, isitoshe Zuwela na Kadoti, soteni tuko ndani ya ndoa. Ha? Tuheshimuni ndoa zetu Zuwela na Kadoti. Ha? Mbali na hivyo, mimi nampenda sana mke wangu. Na siwezi msaliti mke wangu.
Kwa hivyo hilo jambo ambalo wataka sijui ati tuungane, sijui mwe wa kuweza haliwezekani. Na narejelea tena nikiwaambia halitawezekana. Na nawaambia tena mara ya mwisho, sitaki kufuatwa na nyinyi. Tuheshimuni ndoa zetu. Au mtaka niwapigie magoti? Niwapigie magoti niwaambie ni achane na mimi. Nisikie hapa. Basi sikilizeni. Achane na mimi. Hebu taratibu, mbona roho juu juu namna hii? Nimezunguka kila mahali, nimekuja maskani kwako nimekukosa. Lakini nafurahi nimekuona hapa. Sasa kuna nini? Hakika mzee mwenzangu tulikosea. Unamaanisha nini haswa? Nimeona kwa macho yangu, nikasikia kwa masikio yangu kwamba kumbe muda huu wote tumekuwa tukimdhania Bocha vibaya. Bocha hana haja na wake zetu. Wao wenyewe ndio hujipeleka kwake. Hivi una uhakika naye maneno? Nina uhakika. Nimeshuhudia nilipokuwa nimejificha. Bocha akiwakataa, akiwaambia nyinyi ni wake za watu. Na basi yule Bocha kwisha, eh? Nimetoka kuongea na wale majambazi sasa hivi wamesema waenda huko kumkatakata wamalize. Sasa tufanyeje? Sikiza, itabidi tuharakishe huko ndio tuzuie wasimalize wale. Hebu twende mzee. Hebu harakisha. Oh, umefanya hivi?